Zaidi ya wanafunzi 800 kutoka shule ya msingi ya Butonge eneo bunge la Sirisia, kaunti ya Bungoma, wanahofia kupata magonjwa yanayotokana na mazingira uchafu baada ya tangi lao la maji kupasuka mwaka mmoja uliopita sasa na kuwaacha wanafunzi hao na mahangaiko wakati huu mgumu wa kiangazi. Kulingana na mwalimu mkuu wa shule hiyo Tenge Solomon, ni kwamba mradi huo wa maji ulijengwa na serikali ya Uchina ili kusaidia shule hiyo na pia wakazi wa eneo hilo kilomita 6 mraba, lakini sasa imekuwa mahangaiko tangu tangi hilo kuharibika. Wanafunzi wanalazimika kusafiri mwendo wa zaidi ya kilomita 7 na kupanga foleni ndefu ili kuchota maji, huku wakazi pia wakihofia huenda maeneo hayo pia yakakosa bidhaa hiyo muhimu hivi karibuni na kuhatarisha maisha yao. Sasa wakazi hao wanaitaka serikali ya kaunti ya Bungoma kuingilia kati na kuisaidia shule hiyo ili wanafunzi wapate nafuu. Tunasema na tunaomba, kama tunaweza kupata muhisani yoyote mwenye anaweza kutusaidia ili tupate haya maji. Watu wengi sana hufaidika na haya maji. Yule yoyote mwenye anatuonea kwamba kweli hapa nafasi wanahitaji msaada na atusaidie. Hiyo ndio sasa maombi yetu kabisa. Walimu wa Butonge wanajaribu sana. Kupitia kwa head teacher wetu mpendwa, tunampenda sana, anajaribu kabisa, lakini maji imetukosea pakubwa sana. Kweli maji ilikuwa inatusaidia. Tunataka serikali tusaidie, ituletee matangi, alafu watutengeneze hii maji yetu, alafu isaidie wanafunzi. Haswa sisi wakaaji, sasa kama sisi wazazi, hata pia sisi nasi tunaumia. Sahi maji tunaenda mtoni kilomita karibu 30 kitu ndio tupate maji. Lakini ilikuwa inatusaidia vizuri.